88 tuko Job, 88 tuko Haso, 88 tuko katika majukumu yetu ya kila siku. Hakuna mambo ya maandamano. Tuipatie serikali muda. Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Leo hii tumekuja kuhutubia wa Kenya na nchi kwa ujumla kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo tunafaa kuangalia. Mwanzo tunajua kuna haya maneno ya 88 ambayo yamepangwa na wengineo kesho. Pili, tunataka kuzungumzia kuhusu mambo ya ugavi wa fedha za vyuo vikuu, na pia tatu tuzungumzie kuhusu serikali mpya na mambo ya bill ambayo inahusisha mifugo. Mwanzo, tungependa kabisa kukashifu wale ambao wana dhana potovu ambazo zinataka kuwarai wa Kenya wasiweze kuendelea na shughuli zao za amani na za kikazi kesho. Tunatoa tahadhari kwamba ndivyo vijana wetu walikuwa wametoa makataa tofauti tofauti ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kuyasikiza. Alivunja baraza la mawaziri, na sasa hivi bunge limeweza kupitisha baraza jipya ambalo ni la muhimu zaidi na ambalo lina sura ya kitaifa katika hii serikali ya broad based government, serikali ya kitaifa ambayo iko na wazee, vijana, akina mama. Na hata tunashukuru kwa mara ya kwanza tuna mama mlemavu ambaye anaitwa Stella Soi, ambaye pia ameteuliwa kama waziri wa jinsia, utamaduni na mambo ya sanaa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kulisifia zaidi. Na kwa hivyo tupatie hii serikali muda. Tunajua kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafikiri kwamba wana njama zao za kisiasa za kuweza kuleta msukosuko katika serikali. Lakini tunawaambia vijana wetu, matakwa yenu yaliweza kusikizwa na yataendelea kutimizwa. Na ikumbukwe kwamba ni mwezi tu huu wa Septemba ambao Mheshimiwa William Ruto atakuwa amekamilisha awamu yake ya miaka miwili peke yake katika awamu yake ya kwanza. Kwa hivyo tafadhali, tunaipenda hii nchi, ni nchi nzuri zaidi, ni nchi ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kujiendeleza. Tusiiharibu kwa sababu ya maandamano ambayo hayafai. Tunasema 88 tuko Job, 88 tuko Haso, 88 tuko katika majukumu yetu ya kila siku. Hakuna mambo ya maandamano. Na unajua kipengele cha katiba cha 38 kinapatia watu kuweza kuandamana, lakini hawafai kuwa ni watu ambao wamejihami ama watu ambao wana silaha. Na hufai pale ambapo haki yako inapofika ndipo ambayo yangu inaanzia. Na pia katika kila haki kuna majukumu. Kwa hiyo nafikiri ni haki ndivyo, lakini ni muhimu tusiandamani tu kwa sababu pengine tu ni kama ni mzaha, ama situipatie serikali muda. Kwa sababu mabadiliko yamekuwa ni mengi sana. Lakini hata ukiweka chakula kwa jiko lazima kiive. Uweze kaamua sasa kwa sababu ni hivi. Alafu unabadilisha hiyo. Tungoje kwa sababu hata baraza la mawaziri bado halijaweza kuapishwa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kuliangalia zaidi. Kwa hivyo ndio wanamaji wana haki yao, lakini sisi kama serikali tunatoa mwito kwamba watu wasiingilie haya maandamano. Hata kama ni haki, lakini kuwe lazima kuwe na sababu tosha. Na hiyo sababu tosha ni kwamba
yale mambo ambayo yalikuwa yamewekwa katika makata tofauti tofauti, adhihali tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, mengi tu yameweza kuafikiwa na rais. Kwa mfano, ameweza kuvunja baraza la mawaziri, amepunguza makadirio ya bajeti ya ofisi fulani, ameweza kuonyesha ari kabisa kwamba mashirika ya kiserikali 47 yanaweza kubadilishwa. Amefanya mambo mengi sana ambayo yalikuwa ni masuala sugu. Kwa mfano, wale manaibu waziri ma CS amekataa kuidhinisha waweze kupatiwa kazi. Kwa hiyo ni mambo mengi, tukubali kwamba mambo mengi na pia ameleta sasa sura ya kitaifa katika serikali. Kuna swala ambalo limeulizwa na mwenzangu hapo about the finance bill, na ningependa kusema kwamba bado hilo jambo liko kotini. Unajua kwamba serikali imeweza kwenda katika mahakama ya upeo wa juu kabisa, ukipenda Supreme Court, imekata rufaa tayari. Kwa hivyo wacha tungoje mpaka tuweze kujua vile ambavyo mambo yatakavyokuwa. Lakini ni vizuri niseme kwamba kama tutarejelea ule mswada wa 2022, serikali itaweza kupoteza pesa nyingi zaidi, karibu zaidi ya shilingi bilioni 190. Kwa hivyo na sasa hivi tuna nakisi ya bajeti. Kwa hivyo tusifurahie sana kuona kana kwamba hakuna fedha serikalini. Kwa sababu kinamaanisha nini, ndugu yangu? Kwamba pia huduma za kiserikali zitaathirika, na wananchi wa Kenya hawataweza kuhudumiwa ipasavyo, wataumia. Iwe kwamba tuwe na ile hali ya utaifa na uzalendo, kwamba tunafaa kuwa na serikali ambayo pia inaweza kutekeleza wajibu wake, kwa sababu ndiposa tuna hii serikali. Na tunasema kwamba ni utawala wa kiujumla kwa kila mtu. Kwa hivyo tungoje mpaka serikali uamuzi ufanywe na mkono mmoja wa serikali ambao ni idara ya mahakama. Tuje kwenye Brian Mshiri. I think you the concerns you are raising about the concentrates can be very well addressed, because this is just a bill. So those provisions, we call upon fellow Kenyans in the spirit of public participation that they be able to submit them to the National Assembly Agricultural Committee. This is a bill affecting counties, so it will also go to the Senate. So it's a prolonged process. And so therefore, Kenyans have very good opportunity to go through this. And I can tell you, as a seasoned legislator, having served in both houses of parliament, is that bills are just legislative proposals that have found their way in the House. Many legislative proposals never even see light of day. And so therefore, only that which has been passed into law becomes law. Because sometimes we have people thinking that whatever is proposed in Parliament is already cast in stone. It is not. The Constitution of Kenya 2010 introduced the practice of public participation in Article 10 of the Constitution. And there's even a public participation bill and regulations to that effect. So I think we need to just take advantage of that and raise the relevant concerns going forward. I do not agree with you, Brian Mushiri, that there are no changes yet, because the cabinet that has been considered by a parliament is not the same cabinet that was there prior to the dissolution by His Excellency the President. Quite a number of members of the cabinet are no longer in that cabinet. So it's not one and the same. You can also not say that there is no change yet, because we had the Kenya Kwanza administration, but now we have the broad-based government. The new term for the government is a broad-based government. It's not the Kenya Kwanza administration, because Kenya Kwanza didn't have members of the ODM, Joho, Opia Wandai, John Mandy, Beatrice Askuru, the first woman to contest for a parliamentary seat in a popular political party in Turkana County. These are new faces. So it's also true that because even by the mere fact that the president rejected the finance bill, it means that
We as government cannot raise 346 billion and we have had to do serious budget cuts. It is unprecedented that soon after the appropriations bill, popularly known as the budget, was passed, that now we have the first supplementary that was signed into law only about 2 days ago. This is unprecedented because we have serious budget cuts that are affecting all of the offices, including ours as a government spokesman. Everybody is affected. So we have actually been forced as a government to implement serious austerity measures. So that is a serious change because it reduces wastage and seepage and leakages and misuse of public resources to a great extent, so that Kenyans who complain about opulence can clearly attest to the fact that this is a thing of the past. So there have been changes. There have been changes to the point that if you look around, even within the police, we have people at the helm. It's not the same way. So, and you know, the president even has promised to do more changes. So let's give him time to do so.